Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kampeni za uchaguzi mkuu ujao zinapaswa kuhusu masuala muhimu. Raila anasema Wakenya haswa vijana wamefadhaishwa na ukosefu wa ajira, huku akizungumzia umuhimu wa kuweka mikakati ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana hao. Kiongozi huyo wa ODM alikuwa anazungumza katika jumba la Chungwa jijini Nairobi baada ya kupokea magari ya kampeni kutoka kampuni ya Homeboys Entertainment pamoja na mfanyabiashara mmoja kutoka Mombasa, Bernard Waore. Raila pia alipokea vieuzi kutoka kwa mfanyabiashara mwingine, Daktari Samuel Omolo. There's need to reach out to people, to communicate and talk to them clearly, and therefore this donation is not something that we take for granted. That they have been able to donate here 3 vehicles equipped fully with the modern state-of-the-art communication equipment that will enable us to be able to talk clearly and openly to our people. We say asante.